tu. Msemaji wa jeshi ya nchi ya Niger, Kanali Meja Amadu Abdrahmane Sandjodi, amesema wao kama vikosi vya ulinzi na usalama vimekusanyika ndani ya CNSP wameamua kusitisha utawala wa Rais Mohamed Bazoum wa taifa hilo. Amadu, akiwa na wengine 9 waliovalia sare za kijeshi, ametoa maneno hayo katika taarifa iliyosomwa moja kwa moja kupitia runinga ya taifa ya RTN. Amesema uamuzi huo umeafikiwa baada ya kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama, utawala mbovu wa kiuchumi na kijamii. Wanajeshi hao wamesema wanahakikishia jumuiya ya kitaifa na kimataifa kuhusu heshima ya uadilifu wa kimwili na kimaadili wa mamlaka zilizoondolewa kwa mujibu wa kanuni za haki za kibinadamu. Kutokana na hayo, mipaka ya Niger imefungwa, amri ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku jioni hadi 11 alfajiri nchi nzima imewekwa hadi itakapotangazwa sheria nyingine. Taasisi zote zimesimamishwa. Kwa sasa makatibu wakuu wa wizara ndio watakaosimamia shughuli za kila siku.